only 4 years to go. Pepo unaingia mtu ati anapanga kufanya campaign na wewe ni MCA tayari. Campaign yanayo unafanya. Ukitaka kufanya campaign na wewe ni MCA resign sahi. Quit. Tutafute mtu mwenye ataendelea sisi for the next 4 years. Ala wewe utangatange hata na ndoomba wa mama na watoto wakiona hata mwagiwe maji kwenda pepo hii. MPs wengine wameshikwa na hiyo pepo. Kwanza kuna kiti wametamani, kuna wengine wametamani kiti ya governor. Wamewaja hata viti vyao ya MCA, wengine wamewaja yake ya mjumbe. Kwani kuna nini hapa hii watu wanatafuta? Ukikumulika hiyo watu wana sana vizuri, ile watu wanataka kuwaja ile kiti wako nayo. Those guys walikuwa wamesoea vitu ya uwisi. Na wanafikiri kiti ya governor na ofisi ya governor unaweza kuingiza mkono vile unataka. Kama tungelikuwa tunaingiza mkono vile unataka, hii shule singejenga. Why did it take over 60 years hii shule ijengwe katika Komboro? Are you telling me there was no leader in Bogoland? Are you telling me there was none in Trans Nzoia? Na sebe hapa. Mpaka ikadibidi wewe, mimi na wao wengine tuje. Tusiue uongozi ya nchi ya Kenya kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo na wifu ndogo ndogo ama kubwa kubwa. Ujumbe ikonge kila boma na ikonge kila roho ya mtu mwenye anataka kutumia uongozi na nafasi ya raia ajitajirishe. Hiyo ikwame na ikome. Na wewe ukishapata